watu wamekulia jina yetu kwa muda mrefu. Kweli ama uongo? Kwa hivyo wakati tunasema sisi ni wenyeji alisi wa mlima na jina letu limetumiwa kwa muda mrefu, turudishiwe mkono, si ati tuko na wazimu, tunajua kile tunasema. Na ndio maana nataka kuwapa courage. Kama mtu anatumia jina lako kutafuta, wewe utashindwa kutumia hilo jina lako kujitafutia? Ukaremo antobeto? Okay, delante wa tumirari eto reto chware. Tukaremo nore tumira uichwera batwe. Kwa hivyo msitisho mkiambiwa hatuwezi watu wa Mount Kenya East. Na njeimbi tunakuambia vile umeambiwa, sisi tuko nyuma yako, tukikuambia shika, unakamata. Mnakumbuka tulikuwa tunaambiwa sisi ndio tutatoa running mate. Lakini ndugu zetu ambao walikuwa wanasema ati sisi ndio tutatoa running mate 2013 na 2017, saa hii wanasema ati hakuna kitu tunaweza toa. Na wanatumia watu wetu ambao wamechaguliwa na kura hapa Mount Kenya East. Kwa hivyo tunataka kuambia wajumbe wetu ambao wanatuambia mtoto wetu awezi, wanyamaze, sisi ndio kupiga kura, ndio tuliwachagua, na tutachagua wale tunajua watafanya kazi na Muturi. La mwisho kabisa, nataka kusema hivi. Embu, kaunti nyinyi ndio wenye huyu mtoto. Na ninataka kuongea ukweli, siasa ni numbers. Si ni kweli? Kama sisi watu wa Meru ambao tuko na constituency 9 na tulikuwa tuongezewe zingine zikuwe 11. Tunasimama tunasema ni Muturi. Alafu nyinyi watu wa Embu nasikia wengine wanatupa mwelekeo, wanasema ati arundi kwa vijana awaambia agenda yake.